Na waziri wa jinsia, sanaa na turathi Aisha Jumwa amekutana na kinara ODM Raila Odinga katika afisi yake ya mji mkuu ili kujadiliana kuhusiana na kanuni ya kuafikia thuluthi mbili ya jinsia. Waziri huyo ambaye aliandamana na jopo kazi la sekta mbalimbali kuhusu kuafikiwa kwa kanuni ya jinsia isiyozidi thuluthi mbili akitaka maoni ya Raila kuhusu mazungumzo hayo. Tarehe 9 Disemba mwaka 2022 Rais aliwasilisha mswada kwa bunge la taifa akiliomba lizingatie marekebisho ya katiba ili kutunga kanuni ya kijinsia isiyozidi thuluthi mbili. Ni kutokana na hali hii na kwa nia ya kutekeleza kikamilifu katiba ya Kenya mwaka 2010 juu ya kanuni ya thuluthi mbili ya jinsia, ambapo jopo kazi ya sekta mbalimbali inayojumuisha watendaji wa serikali na wasio serikali ilianzishwa. Nafasi sawa na wanaume katika mambo ya uwakilishi, vile vile pale ambayo sheria inadungwa, pale ambayo uamuzi juu ya maendeleo inachukuliwa, mama wawe na sauti sawa na wanaume. Kati hii Kenya ni yetu yote pamoja. Tumesema Kenya haiwezi kuendelea mbele bila wakina mama kushirikishwa katika juhudi ya maendeleo.